Senator Murkomen Onesmus Kipchumba, Elgeyo Marakwet County. Swahili. Yeah, na Biblia. Mimi Onesmus Kipchumba Murkomen nikiwa nimechakuliwa kama mwanachama wa seneti na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitayatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu na uangalifu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Thank you very much. Thanks. Senator Cheriot Aaron Kipkirui, Kericho County.